Nga Mwangi wa Iria. Tini wa baba. Tini ya baba. Baba. Asanti sana. Mimi gajani kidogo. Kwa sababu mimi na ujumbe kutoka Central Kenya. Kwa hivyo tusikizane, si ndivyo? Kwanza mimi ni mshuhunda ya kwamba hii uchaguzi uliibiwa. Tia gazi ya kwanza ni mimi nilitupiwa wakati Chepukati nilimpatia makaratasi, akaenda choo nayo na akasema hana hiyo makaratasi. Sio mnakumbuka? Na nikasema tunakaa kunyamaza, lakini hii itakuja kudhiriki kuonekana. Kwa hivyo mimi ni mshuhuda. Ya pili, sasa niongee mambo ya Central Kenya. Kwa sababu tumeongea ya Kenya ya kutosha. Viongozi wa Central Kenya, tujichunge tusitumiwe vibaya. Tunaelewana? Huyu Gachagua, huyu anaitwa Gachieda, ndiye ameleta shida hii yote. Baada ya uchaguzi baba alinyamaza, sidio? Na nyinyi mkaenda kufanya kazi, sidio? Yeye akajitokeza akasema Kenya itatawaliwa kama kampuni. Simulisikia? Baada ya sisi kunyamaza, akaona kila mtu ni mjinga, sasa atauda Kenya Kwanza Limited. Na akasema hii keki ya taifa hutagawiwa kama wewe si mwana shareholder wa Kenya Kwanza Limited. Sidio? Ati sasa tumeondoa article 1 we the people na tumerudi kwa sheria ya makampuni. Companies Act. Na ukiona vile alisema watu kama milioni samba walichagua Kenya Kwanza, kama milioni samba wakachagua baba, milioni saba wakazuzia. Kwa hivyo watu milioni 14 Kenya, wao sio wenye hisa wa Kenya. Tunasikizana? Kwa hivyo hii vita ambayo inaendelea sio vita ya kawaida, ni vita ya shareholders against non-shareholders. Sisi zote tuko hapa. Hapa hakuna mwanahisa na Wairiasi mwanahisa. Hata Central Kenya tumeambiwa kama wewe ulikuwa unafuata Uhuru, wewe sio mwanahisa pia. Sawa sasa? Sawa sawa? Eh? Kwa hivyo 70% of Kenyans are not shareholders. Hii si maandamano ya kawaida. Kwa sababu hiyo, hiyo inaitwa nini? Hiyo tunafungua. Hiyo safa ndio inasema waseme wao ndio wanahisa. Sasa ifunguliwe tujue who is the true shareholder of Kenya. Sawa sawa. Na isipofunguliwa basi, kwa sababu sisi wanahisa ndio sisi ambao hatuna shares ndio wengi, basi tukubaliwe. Najua baba apendi hivyo. Twende UN. UN charter allows self determination. Watu wanakubaliwa na Umoja wa Mataifa kujitawala. Sidio? Sisi wanahisa 70% of Kenyans, kama haitafunguliwa baba tutajitawala sasa. Sawa sawa? Tutajitawala. Kwa sababu 70% are non-shareholders. Tutauda serikali yetu, tutengeneze kitambulisho chetu na tuchukue kodi yetu. Sidio? Kwa hivyo wajitayarishe. Hiyo isipofunguliwa, isipofunguliwa baba, upende usipende, tutauda serikali yako. Sidio hivyo? Sidio hivyo? Hapo hiyo ndio direction. Kwa hivyo hiyo mchezo, sawa sawa, hiyo mchezo wanacheza itaunda Kenya mpya hapa. Ili tuache na Kenya Limited, tuunde Republic of Kenya. Sidio hivyo? Nikimaliza kule Mount Kenya, wibo ni kutukana huyu mzee.
kazi ya Gachagua ni kuunganisha MPs kila weekend wanatukana baba. Mtu aende atukane baba yake ama babu yake. Waliuliza huyu ni nani? Gachagua alisema hajui huyu ni nani. Gachagua anapenda goja ni mueleze. Anasema ni mtoto wa Maumau. Hakuna mtoto wa Maumau alikuwa dio. Huyu ni mtoto wa Mpishi wa Wazungu. Sawa sawa. Baba yake alikuwa anaitwa Boy, kama hii Boy na Mzungu. Akakula minovu yote ya Mzungu, alafu yeye akafanywa dio. Sasa natuambia yeye ni Maumau. Hakuna Maumau ambaye alikuwa dio kwa wakati huo, hakuna. Kwa hivyo muzitishwe na mtu ati hapa ni Maumau. Nikimalizia huyu mzee hatatukanwa tena. Sawa sawa. Na mambo ya maandamano, wanasema Mount Kenya hakuna maandamano. Sisi tumeumizwa kwa majani chai, kwa kahawa. Vijana wetu wanaitwa walevi, hawana ajira, hawaendi shule. Kwa hivyo maandamano yetu ni ya hao watu. Thank you very much. Asante, asante. Wairia amesema, hajasema. Amesema, hajasema. Unakubaliana na yeye? Hebu nione wangapi wanakubaliana na Mwangi wa Iria. Kwa hivyo popote William Ruto ako leo, ako anawaona hapa Kamukunji, we want to say to you the question of legitimacy will only be put to rest saba ikifunguliwa. Sawa sawa. Sasa nataka tulete ndugu yangu governor. Babu anakuja, babu anakuja. Tuataka tulete Nderitu Mureiri.